limechangamka, matumizi ya nguvu na yenyewe kwa kiasi fulani hapo. Na vijana Ihefa wanaonekana wameshawazoea Simba na wameshawazoea mchezo pia. Mpira na adhabu, msikilizaji, unakwenda kupigwa kwenda kwenye lango la vijana wa Ihefa Sports Club. Imepigwa ndefu kule, anagonga kwa kichwa kule. Usingedhania kwamba angeenda kucheza ule mpira kwa kichwa, wakati safu ya ulinzi ya Ihefu ikicheza mchezo offside trick, Mzamiru akachomoka tu kama digidigi katikati ya msitu ule, akakutana na mpira ule wa adhabu ukiwa unaelelea kwenye macho yake, akausukuma kidogo tu kwa kichwa. Simba 2 Ihefu 1. Wakati huo Ihefu wote wamemzonga mwamuzi, imekuaje? Mwamuzi anamwambia kamba. Ya unajua kinachokosekana pale ni uchangamfu wa wachezaji wa Ihefu, kwa sababu Simba ilianzisha ile faulo haraka haraka sana katika mazingira ambayo Ihefu wenyewe hawaamini, lakini ndipo hapo hapo akawaadhibu Simba 2 Ihefu 1. Dakika 45 zinakwenda hizo, na tunasubiri kuona fourth official ataongeza ngapi kukamilisha kipindi cha kwanza. Mwamuzi anajisacha, anachomoa kadi, na hii ni njano.